idhini ya viongozi wangu wa msikiti hawa, mimi ni mtu kama nilivyotangulia kusema, mimi ni maamuma. Kesho kuna raha sana, kwa sababu Mungu akipenda kesho tutawapa baadhi ya watu faida na kazi gani wafanye, na tutaacha namba zetu za simu. Baada ya miezi sita watueleze kama hawajabadilisha maisha. Sijui mmenielewa. Hii ni zawadi special kwa ajili ya Madinatul Munawwara. Ndio faida ya Madina al-Munawwara. Sawa jamani? Kwa hiyo na kesho tutatoa zawadi pia, Waislamu wachague nchi gani ambayo tuongee na Mungu iondoke corona, alafu mwe mnaifuatilia. Corona ama COVID-19, ile ambayo nyinyi mnaona ni shida kubwa, si ndio? Basi nirudishe maiki, wa billahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.